Asante mambo. Mkoaje mmesubiri sana? Sorry. Mogopi COVID ni. Mashallah. Okay, so. Guys, how long we have here? Just like 5 to 10 minutes. Did you say 2 hours? Okay. Habari? Mzuri sana. Ndio mimi. Sawa, twende. Karibu sana Kikiba. Asante. Tumefurahia kukuona back then. Thank you so much. Are you guys ready for show? For the show? Yeah? Mko tayari? Mtakuja Naivasha. Nairobi wote wanajua kama niko around. Leo naingia, kwa hivyo muambie kwamba show itakuwa nzuri tu kwa sababu nitakuja nafanya nitafanya live band. Na I believe wasanii wa Kenya na artist ambao nimewachagua wazuri sana. Wazuri sana na ni wakubwa na watu wanawapenda. Kwa hivyo mimi mwenyewe pia ni shabiki wa muziki. Nitamani kuangalia pia performance za wasanii ambao watani challenge hiyo siku. Okay. Yes. Sasa Kiba, nilikuwa acha nikuulize swali. Ni hii tamasha ndio utakuwa nayo peke yake mwaka huu nchini Kenya ama kuna tamasha zingine ambazo tunatarajia? Tamasha zingine ziko. Wanakaribisha sana Mombasa. Okay. Funga mwaka na King Kiba. Mombasa, Mombasa end of the year New Year's Eve tutakuwa na show. Kwa hivyo kwa mwaka huu nadhani Kenya tutakuwa tumemalizana hivyo. Inakuwaje ukaamua utafunga mwaka ama hii festive season utakuwa hapa Kenya? Mbona ukachagua Kenya? Unajua kuna nchi mingi sana zinyoge. Usinichanganye wala usinigombanishe na Watanzania. Ratiba tu zimekuja zime happen hivyo na imekuwa tu imetokea tu suddenly yani. Lakini pia nilitamani pia nifunge mwaka na Watanzania vile vile. Yes. Other questions? Okay, we'll be having a presser tomorrow. Okay. So in case you have any other questions, please come to the press conference. Thank you, see you tomorrow. No, bado. Nani ana swali? Sema basi. Nani ana swali? Ningependa kuchukua hii fursa maybe kuuliza swali. Tumeona album yako Only King ilifanya vizuri sana. Only One King ilifanya vizuri sana. Kina Yashinski, kina Natona Nikali, Graf Jones. Yes. Yes. Maybe unaweza tueleza nini? Ulitarajia kupata views mingi ama kuweza kupata kupata nini? Kupata nzuri kutokana na album yako kuwashirikisha wa Kenya? Napenda muziki wa Kenya. Nilisema before, napenda muziki wa Kenya na hii album tumeifanya Pan Africa, lakini pia sikutaka wasanii wa Kenya wakose katika album yangu kwa sababu it's my second home. Na vile vile nimefurahishwa sana na kazi walizofanya wasanii wa Kenya. Kiukweli muziki wa Kenya kuna kipindi fulani ulikuwa juu afuka uka drop, lakini sasa hivi umeanza kuja juu. That's why umeona na mimi ni support kama mwana East African. That's the reason. Diana. Atakuwa mzuri sana. Within 3 days amepata 1.3. Oh, mashallah. Lazima naweza nikawa nimesikia mziki wake. Unajua kumfahamu tofauti na kusikiza mziki. Mziki unafika mbali. Ni mkewe Bahati. Basi Bahati atakuwa na bahati sana. Bahati amebahatika. Nitamfollow, nitamwangalia
Tamfuata ni msikili, ni muangalie, tafu ndo nitasema labda kesho kwenye press conference, itawambia mziki wake uko vipi. Alikiba, naitwa Dona hapa hivi. Ya Dona. Tumekuwa na issue ya msanii mmoja ambaye amekuwa kisukuma sana play Kenyan music 75%. Sijui kama iliweza kuwafikia Tanzania na nyinyi mnaonaje swala hilo la play Kenyan music from, you know, you being international. Wa play Kenyan music 75% hapa Kenya, sio? Ndio. Yeah. Alafu Tanzania East African music inakuwa anagawa hiyo 25% ambayo. Okay. Yes, ni vizuri kuwa mzalendo naweza kusema, lakini we East Africans si atuchagui. Muziki kama ni mzuri tuna play tu kule Tanzania, hakuna kusema kwamba tu play labda Kenyan music for some percent na nini, lakini hapana. Sisi huwa tuna play anytime, yani mziki ukiona huo mziki umefanya vizuri. Unajua Utili anafanya vizuri kule Tanzania. Nyash sasa hivi ametoa ngoma yake ile proper, inafanya vizuri. Wasanii wengi tu kina Calligraph, South Soul pia wanafanya vizuri. Huwa hatuchagui, huwa tuna play tu mziki. Lakini sasa sijaelewa kwa sababu gani huyo msanii amesema playing Kenyan music 75%. Kama yeah, naweza kukujibu, alisema hivyo manake unapata miziki mingi ambayo inachezwa huku Kenya. Ni miziki ya Kitanzania na miziki ya Kinigeria. Kwa hivyo wa Kenya hawapati kuchipuka, wale wa Kenya ambao wanachipuka hawawezi kuinuka. Manake miziki nyingi ambayo inachezwa ni Tanzania na Nigeria. Na kule Nigeria miziki ambayo inachezwa ni yao. Kule Tanzania miziki ambayo inachezwa ni yao. Ndio manake alileta hilo swala. Ndio miziki yenu. Kiukweli labda nilisema mwanzo kwamba sijaelewa ni kwa sababu gani, lakini muziki mzuri huona unajionyesha. Muziki ni kuna spirit, kuna kitu kama spirit iko ndani ya muziki. Ni lazima watu wataplay kama hata uwe mzuri vipi. Lazima in that 25% hata ukisema labda uplay labda Kenyan music percent, labda una muziki labda kutoka nje, labda let's say muziki tu mzuri tu. Utachezwa tu huo muziki. Okay. Kwa sababu watu wataupenda. So mimi ningependa tu kuambia ni vizuri, yes, hajakosea. Ni acha kwanza muziki wa Kenya kidogo uje juu na nini, lakini kiukweli usiweke hiyo barrier na nini ya the percents. Haipendezi kwa sababu muziki ni muziki tu, hauna language barriers, hauna you cannot, yani mtu atapenda mwingine atamwambia vipi, kwa sababu muziki yani itself yani kama ni spirit fulani hivi. Yeah. Kiba, naomba unipatie ruhusa niongeze maswali mbili. Kwanza tumeona msanii wa karibu rafiki yako Harmonize mtafanya naye show, na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi kufichua siri. Na wewe kama rafiki yako wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa? Swali la pili. Nitajibu la kwanza. Okay. Sio rafiki yangu wa karibu. Tumeona kazi zako. Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja tu. Na sidhani kama nishakuzungumza naye. Lakini vile nisingependa kumzungumzia kwa sababu tuna mazoea. Yani msanii mwenzangu Mtanzania ambaye anawakilisha vizuri tu. Ni hivyo. Swali la pili, wewe ni mwanabiashara, ndio umewekeza biashara zako, muziki ni biashara. Juzi tumeona Diamond ametoa Wasafi bet yake, tunaweza tarajia pia Kings bet? Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond. Guys, thank you so much. Asante. Stand up.